Bismillahi rahmani rahim. Kuzaliwa kwa mtume tu pekee ni ishara tosha. Dunia imeshakwisha, kiama inakaribia. Milenium tayari na nusu imewadia. Sajiulize we mwenyewe, mingapi iliyosadia? Au bado ndo upo upo sana unaendekeza dunia? Pumzi nayo kuhadaa sio kitu cha kuringia. Mikael atapuliza, parapanda litalia, ashaweka mdomoni ndo mtume alivyotuambia. Kwa mja mwenye akili aanze kufikiria, dakika za majeruhi sasa zilizosalia. Mwenye macho na aone, mwenye sikio sikia, pale unapoambiwa ni muda wa kutubia. Slow dance sijaeleweka. Mwenye macho na aone, mwenye sikio seek here, pale unapoambiwa ni muda wa kutubia. Hija imeshatelekezwa, korona na singizia. Wanawake wanasuka nywele nundu ya ngamia. Nini unachosubiria? Kama akhiru zamani ndo hii shawadia. Rejea kwa Mola wako mlezi alikulea, kabla hajaja mnyama uone akiongea. Vita kuu ya dunia ya tatu na nyemelea, umma unateketea, dhambini unaelemea. Kipi hujajionea? Wanawake kuoana na cheti wakapokea, au mamende kuingilia milango ya kutokea, au wanawake kusagana Geneva kawatetea, ardhi sitetemeke. Nini unachotegemea? Mwaka kuwa kama mwezi, au siku kuwa kama saa, au mzazi amuogope mtoto aliyemzaa? Haya mambo hata kwenu yapo na yapo na yamezagaa. Watu bado wako uchi ingawa nguo wamevaa. Hamoni kwamba Misri kitambo ishafunguka? Iktarabatu saati wanshakal kamar, saa imeshakaribia na mwezi umeshapasuka. Joto linaongezeka, theluji na yeyuka. Dalili za wazi zipo, ila tatizo mnageuka. Stuka mja, stuka kufanya mema, kumbuka Isa alayhi salam karibuni atashuka. Microchip zinakuja karibu, tutapachikwa. Karibuni unakuja uongozi wa Khalifa al-Mahdi Muntazar, karibuni atafika. Watu watapenda mziki na koo zitakatika, walo hai wahusudu maiti walizozika. Vifo vya wanazuoni vingi sasa vimekuwa, watu watafatwa kwa watu wasiojua. Aliye hai aliyeua hakijui kisa kwa nini kaua, aliyeuliwa naye hajui kwa nini ameuliwa. Polisi wataongezeka, raia wataonewa, mtaongozwa na watu wasiofaa kuchaguliwa. Majela yatajazana, kesi za kubambikiwa, kama mkaa wa moto dini itavyoshikiliwa. Moja ya dalili kubwa kubadilika kwa jua, litatoka magharibi, mashariki litatua. Mlango wa toba utafungwa, kalamu itanyanyuliwa, na utakuja tu wakati kabla itabomolewa. Mila na desturi za upotofu zitakuwa, waumini watakuwepo, ibada itapungua. Wanawake kujiona na waume wako sawa, watavaa kama waume wapiganie na pawa. Mabedui wa jangwani washindane kwa ujenzi, watu watapenda mali, ufisadi na ushenzi. Hadharani utakuta watu wanafanya mapenzi, mkweli hasaminiwe, muongo watamwenzi. Tayari tunaona Waislamu kubishana, na wote wako sahihi juu ya mwezi kuandama. Huyu mwandamo leo, yule mwandamo jana, nasema wote sahihi, haina haja kulumbana. Dunia inaongezeka watu wasiojulikana, mabibi na mabwana nguo watavaliana, ushoga utapewa nafasi na riba itapendwa sana. Dhulma na kuuana, mauaji ya kinyama, na majuju wa majuju ufisadi watafanya. Na nakuja tu Dajjal muongo atawadanganya, he's a liar and a cheater, beast atawachanganya. Slow down sijaeleweka, he's a lion and a cheater, beast atawachanganya. Misikiti itapendeza, waumini imani hawana, watamthamini mke na kumdharau mama. Mtoto moto mkubwa utawaka Yemen na moshi mkubwa sana. Na hizi ni dalili chache tu kati ya dalili za kiyama.